Habari za muda huu ndugu zanguni, leo naomba tuangalie namna ya kutumia Instagram kwenye kompyuta yako. Kwanza kuna namna ya kutumia Instagram kwenye kompyuta yako kwa kutumia njia ya browser. Browser tunatumia kwa mfano kama hapa na nafungua nani hapa. Nafungua labda Opera Mini. Natumia browser kama kawaida tu. Browser kama kawaida hapa. Natumia njia ya browser. Kutumia njia ya browser hapa, unachokifanya kwa mfano kama hii hapa ni Instagram. Wewe unachokifanya unatakiwa tu kuingia hapa kwenye enter search or web address, unaingiza www.instagram.com. Ukishamaliza hapo click enter au nani hapo. Ukisha click enter unatumia browser ya aina yoyote ile kama kawaida hapo ina load. Ukisha click enter hapo itaingia, uta sign in. Yani kama una account utafungua account yako, utaingiza tu account yako pale. Kwa mfano kama mimi nilisha log in tayari hapo na account yangu hapo ambayo inaitwa mchuchuri. Kwa hiyo wewe kama hauna account utafungua account, utaingiza hiyo account yako. Kwa mfano kama labda pale enter email si nini pale, utaingiza pale, itatokea kama hivi. Baada ya kutoka kama hivi utakuwa tayari hapa wewe umeshafanyaje, umeshajiunga, umeshatumia tayari, ushaanza kutumia account yako. Unaweza ukalike, kwa mfano kama hapo naweza nikalike na double click tu kutumia nini yangu, au nikaja hapa nikitaka kuangalia profile yangu nakuja hapa, au nakuja hapa naangalia profile yangu ili hapa. Changa profile yangu naona kama hapo, na jinsi watu wanavyoona hapa. Hizi hapa ni post nilizoziposti, hizi hapa ni followers, hizi hapa ni following, na hapa nimeandika maelezo hapa. Nadhani hata nyinyi mkitaka kunifollow ni follow kwa kutumia jina la official churi, ndio napatikana kwa Instagram. Post nilizoziposti nadhani mnaziona hizi hapa. Post nilizoziposti nadhani mnaziona hapa. Kwa hiyo hii ni namna ya kutumia Instagram account kwenye kompyuta kwa kutumia browser. Hapa nadhani mnaona hapa kuna link mbalimbali hapa. Tayari mnakuwa mnaona. Asanteni kwa kunisikiliza. Msikose kusubscribe channel yetu inaitwa Technological Skills.